jambo zenu wasikilizaji wa Loleza TV. Mimi ni mwalimu wako Clemens Mwandambo. Kama kawaida yangu nakuja leo na mada nzuri. Mzee kwa sema napendelea, lakini bado naongea na watoto wa kike. Hii ni na usongo na watoto wa kike. Watoto wa kike, baby girls. Ngiwa nasema madem. Watoto wa kike jifunze jambo leo kwangu. Nawafundisha watoto wa kike kuwa na aibu. Jamani, aibu. Unakuta mtoto mdogo umekutana mbaba kama mimi. Umeingia room. Ushavua nguo. Umetupa huko. Yaani mtu kugeuka hivi mtoto yuko naked. Hajakaa sawa, ushamchangamkia kuvua kumvulia yani kwenda kushusha zip. Mimi naipendaga kunyonya. Wewe aliyekufundisha kunyonya nani? Aliyekufundisha kunyonya nani wewe? Unapenda kunyonya vya nani? Maziwa mamako huko. Eh? Wewe aliyekufundisha kunyonya nani? Oh, mimi napendaga kunyonya. Yaani mimi sijajitayarisha, sijavua nguo, sijafanya nini. Mtoto wa kike ushachangamkia mwili wangu, hata adabu una. Ina mtoto wa kike inapendeza kuwa na aibu. Mtoto wa kike unakuwa na aibu. Yaani mtu anakubembeleza, jamani unavutwa. Unakuwa kama una sita, unakuwa kama ndio mara yako ya kwanza, unakuwa kama unajua kukutana na ndio mwanaume ana fly hapo. Ushavua nguo. Eh, ushachangamkia mwanaume. Unaenda kumvua zipu. Oh, mimi napenda kunyonyaga huko. We mtoto. Napenda kunyonya wapi? Kunyonya nyonya nini? Aliyekufundisha nani vitu vya kunyonya? Unathibitisha kiasi gani wewe? Yaani umepitiliza yani. Jamani, vingine mtoko hata kuolewa muolewe. Mtu kila akikumbuka katoto mara ya kwanza tulipokutana tu, kanasema nataka kunyonya. Nataka kunyonya nini? Wewe. Wewe, hebu acha mbwa kijinga. Ni umalaya tu nasumbua, hamna kitu kingine yani. Ni uhuni tu. Hata uogopi mwili wa mtu. Unakuta mwili wa mbaba kama hivi utazamani, mbaba kama hivi. Ni sio baba yako mimi wewe. Wewe unataka kunyonya, wewe unataka kunyonya nini? Watoto wa kike, be very careful, uwe mwangalifu sana. Wanaume tunapenda. Asilimia kubwa kina baba, akina kaka, hata vijana wadogo wanapenda mtoto wa kike unakuwa na aibu. Eh? Mariam, be. Mbona umekaa huko kwenye kona? Basi tu. Umekaa kwenye kona kule, hata kitanda unakiogopa. Mtu ananyenyuka, anajua amekutana na kabiki la kumbe kametumika. Unaelewa vizuri eh? Eh? Umekaa kule kwenye kona. Eh? Ukivuta unakaa kama unakataa kataa kidogo, lakini kumbe unataka. Ukivuta njoo basi, sasa huku tumekuja kufanya nini, unaogopa? Eh? Mimi sikujua kama tunakuja huku, afadhali tu mimi niendage nyumbani. Utaulizwa unakuja kufanya nini? Ah, mimi sikujua kwa mambo hayo. Hapo ndo mtoto wa kike anapendeza. Sasa ulikuwa unajua unakuja kufanya nini? Unakimbilia kidogo hata mlango, kama unataka kufungua mlango, alafu unakamatwa na urudishwa kwenye kiti. Jamaa na watoto wa kike. Eh? Aibu, unatakiwa uonyeshe kwamba una kaaibu fulani unapoingia mahali fulani. So unaingia, yani nikwambie, kwa mwanaume mwenye akili yote hayo akikumbuka tu alivyokuwa anakuvuta, alivyokuwa anakubembeleza, unamfanya hata ukiondoka yani anaendelea kukuwaza. Sasa yeye, my friend, umeingia ndani tu pu. Ushavua. Puu, ushamkimbilia mwanaume. Puu, zipu iko wapi? Puu, namshusha suruali. We, ulimzawe. Eh? Mbona kosa adabu? Jamani, vitoto vya siku hizi yani, sijui yani. Ndio maana tunasema bikira ina thamani sana. Mtoto ambaye ni bikira, unamuona kabisa alivyotulia. Ngono anaiogopa. Mwanaume anamuogopa. Lakini mwanaume yote hupenda binti mwenye aibu. Jamani. Wewe mpiga picha anasema uongo. Kweli. Eh, hey, binti mwenye aibu. Unaona? Mtu akikushusha blouse yako, tu
unakashikilia kidogo hivi. Hapo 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 mwanaume anajua hapa nimefika. Atakimbia kwenda kutoa kausa suruali mwenye anawahi. Au anawahi na nguo zake hivyo hivyo. Akishika hapa umedabana. Akishika hapa umebana. Eh? Ndio nakwenda mtoto wa kike. Akiendelea kusema mimi naogopa utanipa mimba. Eh? Mimi naogopa utanipa mimba. Ah, mimi sikupi mimba. Kwani wewe siku zako za hapana utanipa mimba, mimi utanipa mimba, mimi sitaki utanipa mimba. Rafiki yangu, kama kuna dau hapo. Yes. Kwa hiyo mwanaume pala anajua da hapa nimefika.